Oye, petit Patrick. Patrick. Mimi nasema na wewe wakati sikia mzuri wewe. Nakwambia hivi. Chimba sa mtu mzima. Chimba sa mtu mzima mko nakula. Wewe chakula yangu uko naikula tu hivi hivi. Wewe chakula ya kwangu uko naikula. Ona za mimi situmiki yake. Eh? Ah. Wewe sasa mwenye hii alala kafika hayaisha tutamwambia nini? Chimba haraka. Mimi niko nafanya hapa yangu mistari. Ile pesa njoo tutaingilia kwa studio kule. Mimi niko nataka kufundisha kazi ya kuimba, hutaki kuimba? Pepe mino. Pepe mino. Pepe mino. Pepe mino. Pale sauti na niga. Pepe mino. Pepe mino. Pemino, pemino. Keke, pepe mino. Wewe nimekuambia fanya raha sababu mimi ndaingiza hii nyimbo leo leo kwa hizi pesa. I'm a rich nigga, got Chanel on my waist. Run up on me playing, I'ma aim it at your face. And they go for anybody, anyway.